evening. Wasa niamini ulikuwa na sande musuri sana siku hii ya leo. Wasa nikuambie, kama unafikiria Chapaa na Chukua tiunsi ni njoski wakonaso, sio njoski wakonaso. Hii ni kituriru. Wasa nikuambie, ukitaka kukua musindi wa 50,000 Kenya shillings in just like that, wakila siku, tuma SMS kwa 85 85 na utakuwa musindi. Na in 19 days, utakuwa millionaire wa 5 million Kenya shillings. Ebu ngesi SMS ni siringi ngapi? Siringi mbili tu, taimanjeni. Na musindi wetu wa leo ni... MAXWELL M. Munene. Congratulations, Munene.